Michuano ya pwani ya Super Cup ilianza rasmi wikendi katika uga wa Mombasa Sports Club. Kaunti za Mombasa na Kwale zitakuwa na timu 12 kila kaunti, huku Lamu, Tana River, Taita Taveta na Kilifi zikiwa na timu 8 kwa kila kaunti. Hii tournament si ya Mombasa peke yake, mbali ni ya kaunti 6 ambaye zinaungana kwa pwani province. This is Mombasa, Kilifi, Kwale, Tana, Lamu na Taita Taveta. We want to make sure that we give them maximum exposure as possible. We're looking at the younger talent, I would say anything between 16 and above, because we also don't want to play the very younger players. So it's say 15 to 16, up to about 25, 27. County ya Mombasa, tumetoa timu 12, na baada ya michuano hii, timu 3 bora zita qualify kushiriki katika inter-counties. Katika sehemu zingine, kila county inatoa timu, imetoa timu 8 katika michuano, na timu moja bora kutoka kwa kila county ndo zitafaulu kuja Mombasa kucheza kwenye inter-county editions, ambako tutajumuisha jumla ya timu 8. Kampuni ya Sifao na kamati ya Olimpiki nchini zimeingia katika ushirikiano.